Mambo vipi mwanafamilia wa Dondoo za Nyikatimes? Karibu tuangazie dondoo mbalimbali za kimichezo. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii upate maarifa zaidi. Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina la Nyikatimes. Huku Facebook na YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative. Na leo tupo na Kalipa. Na odha wako ni mimi Magdalena Festo. Na dondoo leo tutaangalia mchezo wa hockey au mpira magongo. Hockey ni mchezo wa timu unaotumia mpira mdogo unaotakiwa kupigwa kwa kutumia magongo maalum. Mchezo huu uko aina mbili, kuna mchezo unaochezwa eneo la barafu na kuna mchezo unaochezwa eneo la nchi kavu. Kwa asilimia kubwa mchezo huu unachezwa katika eneo la barafu. Mchezo wa kisasa mpira magongo ulianzishwa nchini Canada huko Montreal. Na mchezo wa kwanza wa ndani ulichezwa March 2 mwaka 1875 huku ligi rasmi ya mpira magongo ya barafu ilianza mwaka 1880. Mchezo huu ulishirikisha timu wanaume pekee, lakini baadaye timu wanawake hakuachwa nyuma na mashindano ya kwanza ya wanawake ya IIHF yalifanyika mwaka 1990. Shirikisho la mpira wa magongo linafahamika kama IIHF, International Ice Hockey Federation. Timu kawaida huundwa na wachezaji kati ya 17 na 22. Tufahamishe, wewe ulikuwa unajua mchezo wa hockey unachezwa pekee katika barafu au katika nchi kavu? Toa komenti yako ili tuweze kufahamu. Hadi kufikia hapo sina la ziada kwenye dondoo kwa siku ya leo. Nikukumbushe, tembelea mitandao yetu ya kijamii, kuna mambo mazuri unaweza kuyafahamu kule. Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina la Nyikatimes, lakini Facebook na YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative. Na odha wako ni mimi Magdalena Festo. Kwa heri, uwe na wakati mzuri.